Na kwa muda sekta ya utalii nchini Kenya imetegemea wanyama wa pori na ufukweni. Uendelezaji katika sekta hiyo itapigwa msasa katika sikukuu ya Madaraka katika kaunti ya Bungoma. Emmanuel Barasa na ripoti hiyo. Uendelezaji wa utalii nchini Kenya umekuwa mada ya kuvutia katika miaka hivi karibuni. Hii imeleta mabadiliko kutoka kwa kutegemea utalii wa wanyama pori na ufukwe pekee hadi kukumbatia utalii wa aina mbalimbali kama vile zile za mila na kitamaduni, kilimo na hata michezo. We have to diversify our tourism product. It cannot continue to be beach and wildlife. We have to do adventure. We have to do culture. We have to do many other areas. Waziri wa utalii na wanyamapori Alfred Mutua akiwa kaunti ya Bungoma alisema kuwa ako na wasiwasi kwa kuwa sekta ya utalii katika kaunti hiyo imekuwa ikifanya vibaya. Aliahidi kufanya kazi na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka ili kuandaa mikakati ya kibiashara ya kuboresha vituo vivutio vya utalii katika kaunti ya Bungoma. Tumekuja hapa kwa sababu tungependa watu wa Bungoma watengeneze pesa kutumia utalii. Ni kwa sababu nchi yetu imebarikiwa sana. Huku siku ya Madaraka ikikaribia, ni wakati wa serikali ya kaunti ya Bungoma na wakaazi wa kaunti hiyo kudumisha